Siamini. Takiwa hapa akija Gabu umkalishe umwambie kabisa unatakiwa aoe. Mama, na maana kikao hiki kimekaa kujadili mimi nioe? Eh. Tunakusemea kuhusu kuoa. Utaoa lini? Mimi nataka mjukuu. Eh. Ukinipatia mjukuu hata kama ufanyaje wewe mwenyewe. Mama analoongea kaka kweli. Fanya uoe wewe kakaangu umri umeenda na hizo ndevu zako tu unaonekana tu hapa upo tu. Baba yuko wapi? Nimemwacha nyumbani. Umemwacha nyumbani. Amekwambia uje peke yako? Mama hapa si nyumbani. Mbona kama unanipangia muda wako? Hata kama nyumbani. Mama hadi kuniona na mabegi kweli. Kusema ujui hata picha tu kuiangalia wewe uwezi. Mabegi ndo taraka. Uenda taraka ipo njiani inakuja. Iko njiani inakuja taraka. Mimi ndo imenishinda. Kwa nimekuja kutulia nyumbani. Naomba uniache mama kwanza. Sawa, mimi nina mchumba. Acha nimpigie simu aje. Mpigie. Hayo ndo maswala sasa. Yaani kwa hapa. Hayo ndo maneno. Sio unatuletea tu hapa wewe umekuwa oa bwana. Hello daddy. Mambo? Poa mzima. Poa, uko wapi? Niko chuoni nimeboeka. Unaweza kaja nyumbani? Siwezi kuja nyumbani na muogopa mamako. Ah, njoo basi kwa ajili yangu. Ah, basi sawa nakuja. Haya poa, wahi eti. Sawa mpenzi. Sawa. Mama anakuja. Tumuone. Uwe kabisa. Ninachokuomba sasa mpigie simu mimi. Nipigie mimi tena. Alo. Mpigie simu niongee naye mimi sio wewe tena. Sasa mimi simu ya nini? Kwanza nimpigie ili waje. Mimi nimekuja nyumbani hapa. Nitakupokea ninajua ni nini. Labda wewe ndio ukafanya makosa. Mama. Mwanamke, tumeshaachana. Haya, bado unanipigia simu za nini? Umebeba mabegi yako kaondoka. Sio yeye baba ni mimi. Mama, shikamoo. Baba, ujambo? Sijambo. Za huko? Salama mama. Nakuhitaji mwanangu uje haraka sana huko. Haya mama. Anakuja. Kama mama, maraba ujambo? Sijambo, nimemjia mwanao twende kliniki. Ndio huyo aliyempigia simu. Gaba twende kliniki. Na wengine mama angalia huko. Na huyu? Kwa nini ushiki simu zangu? Na kuuliza kwa nini ushiki simu zangu? Binti, una shida gani? Huyu mtoto nimezaa na Gaba lakini amekwepa kabisa majukumu yake. Mimi sitaki maneno mengi. Chukueni mtoto wenu, huyu hapa na nguo zenu. Mimi naondoka. Asante. Asante binti. Mimi cha msingi, mimi nataka mjukuu. Mengine mtajua nyinyi wenyewe. Eti kuanzia leo wewe unaitwa Zainabu eti? Mama, nimeitika wito. Sawa baba. Mimi nimekuita. Nimesikia maneno hapa. Mmekwazana na mke wako sijui kukuta sehemu. Najua mama. Huyu mwanao huyu. Kama nisingemuoa mimi hapa, angekuwa ameshaua miji mitatu kwa huu muda niliokaa naye. Una uhakika? Uhakika nao. Mwanamke huyu moja kabisa anaweza akaamua sasa hivi akapika. Yeye sasa akipata njaa ndo anapika, lakini mimi nikiwa na njaa. Yaani hata kunijali hamna. Hilo nalo liongea si kweli. Sio kweli? Eh. Hebu sema ukweli wewe. Mbona niangalia mimi huku simama ndo tunaongea naye? Baba, unataka kuniambia lugha za kihuni hizo? Basi samahani mama. Bila samahani. Wewe ongea ukweli bana. Wewe mjanja sana. Wewe nimekuta wapi? Wewe umekuta wapi na salona? Hebu acha kunikanyaga huko. Gaba. Haikutosha kunipigia simu na kuniambia kunipendi paka kuamua kunizalilisha kiasi hiki. Unanipigia simu na niambia nije. Kama unakunizalilisha kiasi hiki Gaba.
Asante. Nashukuru uchonifanyia gapa. Nashukuru. Mimi nilichokuwa nakitafuta nimekipata. Nimepata mjukuu. Sasa ni wewe mwenyewe. Ukitaka mfuate mwenye mtoto huyu ni sawa, ni wewe mwenyewe. Ukitaka huyu hapa mwenye mimba ni wewe mwenyewe. Ukitaka kale uliko kona kapigia simu kayenywele kama za Zuchu ni wewe mwenyewe. Mimi sasa hivi sina shida. Mjukuu wangu huyu hapa Zainabu. Eti. Sasa wewe unaenda wapi? Wewe nenda huko unakoenda. Ila mimi utanikuta hapa hapa. Shemeji naomba unyanyuke nikae. Maana nimejichokea. Nyanyuka. Taratibu sasa. Nyanyuka. Shemeji unakuwa na huo hivi. Mimi sina hata shida. Nimepata mjukuu sina shida. Eh, umepata mjukuu. Na lingine ila hapo unawekewa hapo. Umepata mjukuu? Na mwingine mzigo hapa. Alafu wote ni neema. Ah, nimekumbuka mama, yule eti muuza mkaa. Sasa wewe tu wewe ungepikia nini? Mbona wewe ni muongo mpaka umepitiliza wewe? Wewe umeogopi hata mamangu? Oh, si yule mwanamke ndo anayetuuzia mkaa kila siku. Sawa. Eh. Na ulivyokamata na yule mke wa mtu siku ile pale ukabondwa. Au yule alikuwa sio wewe? Em ni acho. Au yule alikuwa pacha yako? Yaka wewe. Kwa mimi nilikamatwa na mwanamke wa mtu. Mama majuzi tu hapa. Amekamatwa hadi na mwanafunzi. Ela zote za ndani tukapeleka kulipa polisi. Tena yamekuwa hayo. Yaani mimi mwanaume nimemstai. Yaani nimekustai ndugu yangu. Lakini sasa hivi nimechoka. Ila wanangu mimi pana penda mniambie tu vizuri kwa maana mimi hapa sijaja kuwakosanisha wala kufanya nini. Nataka nisikilize tu maneno yenu. Yaani kuambie vizuri mama ni. Si nimeshakwambia shida za huyo. Namuuliza babangu. Atasema nini huyu ni muongo ataongopa? Mama. Kikubwa tu huyu mwanamke eh? Anisamee tu. Unajua haya mambo huwa yanatokea. Bana ananiona mimi Taila, nimkuta nambatia mwanamke hela, afa ananiambia sijui ni anauza mkoa dada anafanania na mkawe. Mke wangu, eh? Mke wangu. Naomba basi unisamehe sasa. Yaani kwa nakuja kumnafikia ni mamangu. Kupiga magoti kinani. Mke wangu. Naomba basi unisikilize kwa makini. Hili swala umelileta huko kwa mama, sawa? Linaweza likasuluhishwa likaisha. Wewe, kusanya hiyo miswaki changanye, nenda kwako. Ndio mwanangu. Usiwe mkali. Msikilize mwanzie. Mama huyu kesho akishukuta ananiletea maradhi. Nikija hapa nyumbani mtanikimbia. Mke wangu, mwanangu. Mama kaa kimya kabisa. Mwanzie anakubembeleza mpaka akapiga na magoti hata hutaki kusikia. Mama huyu ni mnafiki wewe mama umjui. Anakunafikia. Mimi naomba umsikilize mume wako. Yaani mji haujengwi hivyo. Inatakiwa mnashauriwa, mnaelewa ina maana kila kosa. Ukikosa kosa moja haliachi mke. Mimi mwenyewe hapa nimekaa kwa baba yako. Shida ni nyingi. Mbona nimemvumilia? Nitaenda hata kwa Nasibu. Nasibu mwenyewe ananipenda kama nini? Ndio hayo. Naomba sasa uende. Kwani unataka kuleta mabadiliko? Mimi naomba uende na mume wako. Nielewe basi eti. Tusimkele mama. Basi tabuni bani takuja. Ni vijana huko. Mbona kwa mkali? Sura yako haionyeshi kabisa kwa wewe ni mkorofi kiasi hicho mkali. Tabasamu basi eti. Hapa siniacha nimefunga. Nani kafungua? Maua. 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 Nitalea mtoto. Amka usiniache. Amka. Amka tutakufukuza tena sitarudia. Amka mwanangu. Amka mwanangu. Amka. Amka baba. Mama. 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 Amka mwanangu. Amka mwanangu. Amka mwanangu. Siamini.
Siamini. Siamini. Safari mwaweza kuianzisha wawili bila kujari mwenzio kakusariti. Safari mwaweza kuianzisha wawili bila kujari mwenzio kakusariti. Siamini. Kwa nini umefanya hivi na mimi nilikuamini? Sili zangu nikakupa wewe. Siamini. Iko wapi ahadi ile ulisema utusariti? Leo hii umenisariti, Siamini. Mama huyu wanalia na watoto wake, wameshindika na shure hawataki kwenda. Ni umli mdogo lakini ni majambazi. Siamini. Mama maua kamfukuza maua, maua naye yamejinywesha na sumu. Shida imebaki kwa kumbuka na mamake. Mama bombonya alalewa kila buli, gaba naye leo amekamatika. Mama yake anataka mjuku, bila kujali anapakarisha wara wake. Mwengine mimba, mwengine ana mtoto. Dula naye amekamatika shule, kachapo fimbo hada nataka kuzima. Kosa solake kosa ni la nduguye. Mimi siamini. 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 Siamini.